Tarehe 18 Juni 2025 imeripotiwa kuwa jeshi la anga la Israel limeshambulia chuo kikuu cha Imam Hussein kaskazini mashariki mwa Tehran. Taasisi hiyo ya elimu ina chuo kikuu huria cha kutoa mafunzo kwa wataalamu wa kiraia na shule ya kijeshi kwa maafisa wa IRGC. Chuo kikuu kina idara ya fizikia ya nyuklia na nakala kutoka nusu ya pili ya miaka ya 2000 zinaweza kupatikana mtandaoni zikishtumu chuo kikuu kwa kufanya utafiti na maendeleo ya nyuklia. Ripoti moja kama hiyo ni ripoti ya IAEA ya mwaka wa 2008. Ripoti hiyo inaeleza kuwa chuo hicho kina kituo cha utafiti wa fizikia ambacho kinasimamia mpango wa nyuklia wa Iran, ambacho awali kilikuwa kikiendeshwa na shirika la nishati ya atomic la Iran. Chuo kikuu pia ni chanzo kikuu cha wanajeshi wafanyakazi kwa mpango wa nyuklia. IAEA pia iliripoti kwamba Iran ilikuwa ikifanyia majaribio miundo kadhaa ya vilipuzi vyenye milipuko mingi na kupanga eneo la majaribio ya nyuklia la chini ya ardhi katika chuo kikuu hicho. Aidha, waandishi wa ripoti hiyo wanaripoti kwamba vikundi mbalimbali vya utafiti vinavyofanya kazi katika chuo kikuu hiki vinapata upatikanaji wa kozi za mafunzo na programu juu ya mapungufu ya cheche, programu ya wimbi la mshtuko, vyanzo vya neutron, sehemu maalum za chuma, vifaa vya kupima mionzi ikiwa ni pamoja na spectrometers ya kisima. Ikiwa ni siku ya 6 tangu kuibuka kwa vita kati ya Iran na Israel, mvutano umeongezeka huku viongozi wakuu wakitoa matamko makali. Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei alituma ujumbe kupitia mitandao yake ya kijamii akitangaza kuwa mapambano yameanza. Saa chache kabla ya hilo, rais wa Marekani Donald Trump alitoa onyo kali kwa Iran akisisitiza kuwa hakuna taifa linaloweza kushindana na teknolojia ya kijeshi ya Marekani. Vifaa vyetu vimetengenezwa hapa Marekani, hakuna wa kutushinda, alisema Trump. Trump pia alifichua kuwa Marekani inafahamu alipo kiongozi wa Iran, lakini haijachukua hatua ya kumuua kwa sasa. Hata hivyo, alionya kwa uvumilivu wao una mipaka na akasisitiza, hatutaki makombora yarushwe kwa raia wetu au askari wetu, alisema Trump. Katika taarifa yake, Trump aliitaka Iran kujisalimisha bila masharti, akieleza kuwa huo ndio njia pekee ya kurejesha amani. Vyanzo vya karibu na ikulu vimeeleza kuwa Trump anapoteza imani na njia za kidiplomasia na sasa anaelekea kuunga mkono matumizi ya nguvu za kijeshi. Huku hali ikizidi kuwa mbaya, makombora yanaendelea kurushwa kati ya pande zote mbili. Jeshi la anga la Israel limethibitisha mashambulizi ndani ya Tehran, huku wakazi wa Tel Aviv wakionywa kuhusu mashambulizi kutoka Iran. Dunia sasa inasubiri kwa hofu hatua zitakazofuata. Lakini pia China yatuma ndege kubwa ya silaha aina ya Boeing 747 kuelekea Tehran, Iran. China imetuma ndege za usafiri nchini Iran baada ya Israel kufanya mashambulizi kupitia Operation Rising Lion. Ndege ya mizigo ilipaa kutoka China siku ya Ijumaa, siku moja baada ya Israel kuishambulia Iran. Siku iliyofuata, ndege ya pili ilipaa kutoka mji wa pwani. Siku ya Jumatatu, ndege nyingine ilipaa kutoka Shanghai. Kulingana na data ya ufuatiliaji, kila ndege iliruka magharibi kupitia kaskazini mwa China, kisha ikavuka Kazakhstan, ikashuka kupitia Uzbekistan na Turkmenistan na kupotea kwenye rada ilipokaribia Iran. Mpango huo wa safari ya ndege ulionyesha Luxembourg kama mahali pa mwisho, lakini inaonekana ndege hiyo haikukaribia anga ya Ulaya. Kulingana na wataalamu wa masuala ya anga, ndege ya aina Boeing 747 zinatumika kwa kawaida hutumika kusafirisha vifaa vya kijeshi na silaha. Na hii ni Kawabe Habari.